Radio Jangwani. Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka corona. 106.3 FM, baragumu ya faraja. Hello. Hello, good morning Anastasia. Good morning, how are you? I'm very good. Mm-hmm. Umeamka vipi? Nimeamka salama, Mungu amenipatia uzima na mshukuru Mungu sana. Kweli kabisa. Labda nyinyi huko. Sisi tuko salama, watu wa Marsabit tuko salama, tunashukuru pia. Amina. Alright, Anastasia, bila kupoteza wakati. Mm-hmm. Tuko na wimbo wa Mungu walinena naye Musa hicho kiatu. Ibuwe. Unaweza nipea kapela kidogo tafadhali? Asante. Alright. Mungu walinena naye Musa hicho kiatu. Kifuliwe. Ujaitikia vizuri. Alright, sawa, nitakuwa naitikia salama. Alright, twende kasi sasa. Musa hicho kiatu. Imetai kusikia sauti yako. Alright, sawa. Mungu walinena naye Musa hicho kiatu. Habari ndoyo, na pia tuko na kama si Mungu kuwa upande wangu, adui zangu mimi angenimaliza. Wow, asante sana mam. Karibu sana. Mimi nashukuru sana. Amen. Kumbuka tuko katika kituo bora zaidi, Radio Jangwani. Hapo katika kaunti ya Marsabit. Wow, nafurahi kusikia hivyo kwa kweli. Naam. Ndiyo. Ilikuwa ni kitambo kidogo bila kuonana tena. Ni kweli. Yes. Lakini nimefurahi leo tumechipukia huko Radio Jangwani. Yeah, tuko na utachipuka tena. Mimi nimechipuka tena jamani. Nafurahi kusikia watu wamechipuka tena. Mm-hmm. Mungu ni wa neema kwa kweli. Kweli kabisa, na ni yule yule jana leo na hata milele. Amen. Alright, na Anastasia. Ndiyo. Bila kupoteza muda. Mm-hmm. Kwa ajili ya wale ambao wanataka kufahamu zaidi. Mm-hmm. Je, unaweza nielezea kidogo Anastasia Mkabwa ni nani? Asante sana kwa ajili ya swali hilo. Kwanza niwasalimie watu wa Marsabit. Sawa sawa. Yesu asifiwe nyote. Mm-hmm. Mungu wabariki kwa sababu ya Jumapili hii. Mm-hmm. Majibu ni Anastasia Mkabwa. Mm-hmm. Niokoka na mpenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Anastasia ni mama. Anastasia. Mm-hmm. Ni mfanyi biashara. Naam. Sasa ni mtumishi wa Mungu. Naam. Huyu ndo Anastasia, ni muimbaji wa nyimbo za injili, ni mhubiri ya. Naam. Mhm. Mm. Na pia umesahau kusema kwamba Anastasia ni mume, ni mama wa mume mmoja tu na watoto. Haya ndio hivyo tulikuwa tumesahau. Alright. Yeah. Asante sana Anastasia. Karibu sana. Na vile vile katika hizi nyimbo za injili. Mm-hmm. Ni changamoto zipi uliweza kupatana nazo tangu ulipoanza kuimba? Changamoto ni nyingi sana. Naam. Na unajua kwanza unapokianza kitu. Naam. Sio watu wote watakao kuamini, wengi hawatakuamini. Kweli kabisa. Na watu wengi pia jamii haikukubali, inakuwa ni ngumu, maana jamii hukubali mtu anayejulikana. Naam. Lakini ndio umeanza, watu hawakujui, kwa hivyo watu hawakuamini. People can't believe in you. Yes. Hizo ni changamoto ambazo kwanza nilikutana nazo. Mm-hmm. Lakini namshukuru Mungu katika changamoto hizo. Naam. Kumuangalia Mungu, na kwa sababu ya ndoto nilikuwa nimezibeba. Naam. Kuangalia watu wanachokisema, maana wengi walisema kuna mali atafika. Mm-hmm. Wengi walianza hivi lakini wameshindwa. Mm-hmm. Sasa kwa sababu ya ndoto zilikuwa ziko ndani yangu, sikutaka kuangalia watu, nataka kumuangalia Mungu. Naam. Maana dereva siku zote kama amebeba abiria ndani ya gari. Yes. Dereva ndio hujua anako kwenda. Kweli kabisa. Ndio anapotembea anaangalia barabara, anaiona watu kwenye huko mabiria wamelalanga, hawajui kunaendaje. Mhm. Yeye akifika tu anambua ulifika stage, haya nashuka. Kweli. Dereva gani? Mhm. Kile katika yote bado dereva hujipa moyo, hata kama anasinzia na ibidi asilale, ajikaka afike anako kwenda. Mhm. Kwa ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa sababu ya maono niliyokuwa nimeyabeba. Naam. Kutaka kuangalia watu wanasema nini. Mm-hmm. Fika hapa nilipo. Mm-hmm. Na Mungu tukufu waliokuwa amenikataa, waliokuwa amenivunja moyo. Mm-hmm. Nimuona Mungu wangu amenisimamisha, amenithibitisha. Kweli kabisa. Kama wanao kudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Alright, asante sana Anastasia. Karibu. Na vile vile unaweza kutupea historia kidogo, jinsi ulivyoanza safari huu ya kuimba?
Ya, safari ya kuimba na shukuru. Mhm. Nilikuwa na nilianza kuimba kwanza nikiwa mtoto. Mhm. Ni kipaji ambacho nimekuwa nacho tokea niko na Sunday school. Naam. So baadaye kawa niko kanisani pia ninaimba Sunday school. Mhm. Baadaye nikikuwa nikawa naimba kwaya. Mhm. Unajua sasa hapo nakuwa nimekuwa teenager sasa naimba kwaya. Mhm. So ni kazi ambayo nimeanza kuimba kitambo, then baadaye ndio wakati mmoja nilikuwa akamemwalika Dada Rose Muhando aje kanisani kwetu. Mhm. Kwa amekuja kwa mara ya kwanza Mombasa. Naam. Ilikuwa ni crusade kubwa hapo stadium. Okay. So nilipokuwa pale, naam, mimi kuna agano nilikuwa nimeliweka na Mungu. Naam. Ya kwamba kuna utumishi wa Mungu anakutumikia hapa kanisani. Naam. Lakini hawana uwezo kweli. Mhm. Na nilichukua wale wapendwa. Naam. Wakati wa hiyo crusade inaelekea kufika. Naam. Kama next week ndio crusade, sasa nikawachukua hii wiki. Okay. Nikachukua yuki nikapeleka saluni. Sia chikuwa mkua na uwezo. Mhm. Kini liginyima kufanya kwa ajili ya Mungu. Naam. Baada wale wapendo walipo tengenezwa nywele. Naam. Hata kwa walipo tengenezwa nywele. Okay. Nikachukua tu hela nikalipa. Mhm. Ndo aliniangalia kwa mshangao, maana hata wengine walikuwa wanipendi. Okay. Lakini sikutaka kujua wananipenda ama wanipendi. Naam. Nilitaka kufanya kwa ajili ya Bwana. Kweli kabisa. Baada ya kuwatengeneza nywele wakapendeza, sasa tunaingia crusade the following. Mm-hmm. Sasa nikaenda pia hospitali, nikaenda nikaombea wagonjwa. Okay. Yaani nilitaka nifanye hivyo niache alama mbele ya macho ya Mungu, Mungu akiangalia. Mhm. Atanikumbuka hata kama wanadamu wakiona ni upuzi, lakini Mungu atanikumbuka kwa kile kitendo. Kweli kabisa. So nilitaka Mungu afurahi. Nilitaka nimshie Mungu. Mhm. Kutengeneza wale wadada, nikaenda nikaombea wagonjwa hospitali. Yaani nitaka nifanye kitu ambacho mimi sijawahi kufanya. Naam. Je, ni wewe nimeacha alama mbele ya macho ya Mungu? Naam. Wengine wamefanya lakini mimi sijafanya. Naam. So baada kufanya hivyo vitu nilivyovifanya, kutembelea wagonjwa, nikawatia moyo, nikaomba na wao, wengine wakaokoka. Mm-hmm. Baada nikawapeleka wale wadada nini saluni wametengenezwa. Naam. Crusade imeanza siku ya kwanza. Mm-hmm. Nikia wale watu tumealika kwa crusade. Naam. Kumbe crusade imejaa. Okay. Ndio wamependeza kweli kweli, lakini kwaya yetu uniform yani ya kueleweka. Mhm. Kanisa lingine nikaenda nikaomba uniform, wakakataa, nikapiga mpaka magoti. Naam. Nitusaidieni, maana najua ile aibu tunayopitia kwa crusade hawa wajui. Yeah. Wakatupatia hizo uniform lakini kwa masharti. Mhm. Mengi, lakini wakatupatia. Naam. Pesa nikawa niko na pesa kidogo, wakakataa kwanza. Naam. Nikawa chukue tu nitawaletea zingine. Si nyinyi mnanijua mimi naishi tu hapa karibu. Mhm. Yana wazee wakasema hizo uniform ni mpya, hatujawahi kupatia mtu. Mm-hmm. Lakini tutakupatia, nenda ukafanyie kazi ya Mungu, lakini ukizekesha. Mm-hmm. na pesa fulani tunazikodisha. All right. Kwa watu wakaenda wakavaa, walipovaa wakapendeza. Mm-hmm. Mwisho ya mkutano. Naam. Nikachoka kwenye jukwaa. Mm-hmm. Dada akaniona. Mm. Na yeye ndo alikuwa ametangazwa anapanda kwenye jukwaa. Mm-hmm. Akaenda kwenye bega akaniambia, sikujui. Mm-hmm. Sija kuona, lakini Mungu wa mbinguni ameuona moyo wako. Okay. Tulikutana Dada Rose. Mm-hmm. Na baadaye. Mm-hmm. Akani yeye ndo alinikukata hiyo story, maana ni ndefu sana. All right. Nienda kwake na nikakaa huko karibu miezi miwili mitatu. Okay. Nilipia studio nikarecord album yangu ya kwanza. All right. Mm-hmm. Asante sana. Na pia Anastasia. Ndio. Watu wengi hasa katika taifa hili la Kenya wanasema kwamba Anastasia, wimbo wako wa kwanza ni kiatu kifue pamoja na Rose Muhando, ama gani ndio gani? Hapana, wimbo wangu wa kwanza si kiatu kivue. Mhm. Wimbo wangu wa kwanza ambao naimba, albamu yangu ya kwanza inaitwa Umenitoa Shimoni. All right. Umenitoa shimoni, wacha nikuimbie. Okay. Chini, wacha nikutukuze. Hiyo ndio albamu ya kwanza. Wow. Na pia tuko na wanao kudharau, siku moja watakusalimu tu kwa heshima. Kweli kabisa. Mimi nakuomba kwa ombi na tadhima, akapela kidogo ikam through. Wanao kudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Mateso yako ni ya muda tu, Mungu akuandalia ushuhuda. Umilia yeye, baba. Daudi alikuwa mchunga kondoo, Mungu kamwinua kuwa mfalme wa Israeli. Wow.
Omba omba kesho utaitwa mbarikiwa. Ndio hivyo. Wow, asante sana mam. Na pia tuko na manamba. Usiwe usiwe manamba wa matatu anayesema twende. Usiwe manamba. Wow, I like the song. Thank you, I'm humbled. Yeah, na pia Anastasia. Mimi kibinafsi nilieza kuona nyimbo zako ni kama ni ya mapito. Yani kweli nyingi ni ushuhuda. Yeah. Wa mapito ambaye nimepitia. Naam. Alafu katika hizo changamoto Mungu ananipatia ujumbe. Mm-hmm. Kwa sababu kuna mtu kule nje pia amekata tamaa vile mimi nilikuwa nimekata tamaa. Naam. Baada ya Mungu kunitendea, Mungu ananipatia ujumbe kwa sababu ya yule mtu. Mm-hmm. So wakati mwingine naweza nikapitishwa kwenye maumivu ama environment ya uchungu. Naam. Mungu ananiandaa kwa sababu kuna watu wanapitia. Naam. Ndio nikawatie moyo baada ya mimi kupita. Mhm. Kuambia kwamba utapita, itaisha tu. Mhm. Kama mimi nimepita kwa hilo na nimeshinda, hata wewe utashinda. Kweli kabisa. Ndio hivyo. All right, asante sana Mama Anastasia. Karibu sana. Na pia Anastasia. Mhm. Tangu uweze kupatana na dada Rose Muhando. Mhm. Rose Muhando alichangia kiasi gani katika maisha yako haswa wakati mlipoanza kuimba? Alichangia sana kwa sababu yeye ndio mentor wangu. Naam. Yeye ndio mwalimu wangu na yeye ndio alinipeleka studio kwa mara ya kwanza. Mhm. Kwenda kunina alinilipia. Naam. Na alinisaidia mpaka nikafanya hiyo albamu ya kwanza ya Umenitoa Shimoni. Naam. Wakati nilikuwa sijui chochote hata nianzie wapi, Mungu alimtumia yeye. Mhm. Ili akawa baraka kwangu kwa sababu kwa hivyo ni hivi nilivyo leo, Mungu amemtumia yeye. Naam. Maana leo nimesimama. Naam. Bariki sana dada Rose Muhando. Amen. Alright, na pia kuna siku nileza kupata ulikuwa unasema kwamba majambazi waliaye kukufahamia pale nyumbani. Unaweza tuelezea kidogo? Yeah, hiyo ni kitu ambacho kimetokea mara tatu sasa, naweza nikasema hivyo. Mhm. Wakati wa kwanza ni majambazi walinishtukia tu wameingia ndani ya nyumba kama saa 8 za usiku hivi. Naam. So mimi nilikuwa nimelala, tulikuwa tumelala nyumbani familia. Okay. Basi tukia tu. Mhm. Niingia wako bedroom, sijua aliingiaje kusema kweli. Mhm. Lakini nishtukia tu wako bedroom. Okay. Na niliona tu matochi na yale tochi za ajabu mwangaza ambao so, nikaona kama ambaye sijui ni siku ya mwisho. Yaani unajua ukiamka usingizini unaona una yani hata sielewi nisemeje. Yeah. Unaona tu mwangaza wa ghafla. Wow. Nichakua nikaona kama ni siku ya mwisho sijui. Mhm. Ndio imefika. So lakini katika hiyo hali akili ilitulia. Naam. Lakini katika hiyo hali pia nilijikuta nimepiga kelele na mimi sijui kama napiga kelele. Okay. Lakini na scream na sijui kama na scream. Mhm. Basi wametulia hapo, baadaye akili yangu ilitulia. Mhm. Niliza tu umemaliza kupiga makelele. Okay. Nishtuka. Kina nani? Waizi, sisi ni maskari. Mhm. Hapana, nyinyi si maskari, mmeingiaje bila sisi kujua? Okay. Anastasia corporate makofi. Mhm. Lakini nashukuru Mungu. Naam. Kwa sababu kicho kitu kabla kifanyike au kabla hiyo kitu ifanyike. Mhm. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ameonyeshwa, anaitwa Reverend Kanja. Mhm. Wa MJCC Mombasa. All right. Alikuwa amefunuliwa tukio kwa crusade. Mhm. Tukio kwa crusade nilipokuwa nimeanza kuhudumu kwa Anita. Mhm. Yo hapa. Okay. Kapiga magoti akaambia wachungaji jioni kwa madhabahu. Naam. Sema kuna jaribio zito linakuja kwa Anastasia. Mhm. Mimi ninaomba kila kitu kisimame, tuombe Anastasia. Watu wakawa naomba. Mhm. Akasema hamuombe. Mimi nikashangaa sasa, kwani pastor ni jaribio gani hili? All right. Na kule lakini watu waliniombea. Mhm. Yeah, 1 week. All right. Ndio ndio ilikuja ikafanyika. So nikiwa kwenye kona. Mhm. Nimsukumo kwenye kona. Mm-hmm. Nikaona picha ikanijia kama vile TV. Mhm. Nikakumbusha, nakumbuka ile maombi. Okay. Ndio nikaiona, nikamwambia Mungu niokoe kwa mikono ya hawa watu. Maana walikuwa watu 10 na magari manne. Mhm. Ili Bwana unaponiokoa, okay, nitakutukuza. All right. Bwana wewe unaishi. Mhm. Kuja na wimbo wa hapo, kama si Mungu kwa upande wangu, adui. Mhm. Maliza. Alright, asante sana. Kama si Mungu kwa upande wangu, adui zangu wange ni maliza. Labda ni kuulize wewe, kama Mungu asinge kwa upande wako, ungekuwa wapi? Hakika. Mhm.
mimi singejua sasa hivi. Si unaona eh? Yes. Hata wale wanaotusikiliza leo, kama Mungu singekuwa upande wetu. Naam. Amerika corona imeua watu wengi sana huko nchi za Italy na kwingine. Kweli kabisa mam. Mungu ametushikilia Kenya, watu walisema ikikuja Afrika itakuwa kama kuku. Mhm. Kuangalia vile Mungu ametutetea. Kweli. Watu sahi kweli hawana kazi na nini, maisha yamebadilika. Lakini vile Mungu ametushikilia leo katika hizo bado tunakula. Kweli kabisa. Bado Mungu anatutetea katika hayo magumu, lakini bado anatupatia mkate. Unakosa asubuhi, jioni unapata kitu unakula. Kabisa kabisa. Mungu ni mwema na Mungu ni wa ajabu. Kabisa kabisa mam. Huyu Mungu asingetushikilia leo, mambo yangekuwa ni mabaya zaidi. Mhm. So tunakupa Mungu. All right. Asante sana Anastasia Mkaba, nitakuwa nakupea wimbo wa utachipuka tena. Wow. Yeah. Asante. All right, tukirejea tutaandamana tena moja kwa moja. Amen, asante. Okay. Ukatena. Japo anguka, utachipuka. Utachipuka tena. Haleluya. Haleluya. Alright, asante sana. Karibu. Karibu tena kwenye awamu ya pili na ya mwisho. Asante. Alright, mam, tuko na song ya kama si Mungu. Mhm. Adui kwa kama si Mungu kwa upande wangu. Mhm. Adui zangu wangenimaliza. Amen. Alright, akapela kidogo tu. Kama si Mungu kwa upande wangu, adui zangu mimi wangenimaliza. Kama si Mungu kunitetea mimi mbele ya adui zangu. All right. Hallelujah. Kweli kabisa, jina la Mungu litukuze. Amina. Okay, mam, na tukiendelea kusonga mbele. Ni nini aswa kimekufanya wimbe kama si Mungu? Okay, kama si Mungu kwanza ni mapito ambayo niliyapitia. Naam. Yale niliyoyapitia, alafu pia ni ujumbe unapatikana katika kitabu cha Zaburi, Psalms. Mhm. Psalms 124. Psalms 124. Ni ujumbe ambao unapatikana pale. Mhm. So wakati Daudi pia alipokutana na mapito mengi ya kumvunja moyo. Naam. Lakini alipomtumainia Mungu, Bwana alimpigania katika mengi sana. Mhm. Daudi akiangalia pale alitoka kwenye kuchunga kondoo na kuwa mfalme. Naam. Daudi akasema kwa kweli si Mungu kuwa upande wangu. Yes. Yale yote nimepitia, adui zangu wangenimeza nikiwa hai. Mhm. Lakini kwa sababu Bwana amekuwa pamoja nami na amekuwa wa huruma. Naam. Amenitetea hata wakati mwingine nilikosea, niliteleza, lakini bado Mungu. Naam. Kwa wa rehema. Naam. Yoda katoa ujumbe huo kama si Mungu kwa upande wangu. Mhm. Unapatikana kwenye Biblia, Zaburi 124. Naam. Uko pale na pia nikaunganisha na historia yangu pale nimepitia nikamtukuza Mungu. All right. Yeah. Asante sana. Na pia kwa upande wangu wa SMS mwe anasema God, may God bless Anastasia Mkabwa. Amen. Thank you. I'm so humble. Anasema amenibariki sana na anasema kwamba mwambie Anastasia asome Proverb 16:3. Proverbs 16:3. Yes. Okay, sawa, nitaisoma. Sawa sawa. And all right, na swali moja tu ambayo limekera wengi katika Kenya. Mm-hmm. Wengi walitamani kujua kwamba je, Anastasia ni Mkenya au Mtanzania? Anastasia ni Mkenya, ni Mkenya wenu tu. Ni Mkenya. Mhm. Mimi ni wenyu mwenyewe. Naam. Ni Mkenya na mshukuru Mungu na najivunia kwa Mkenya. Asante sana. Yeah. Na pia niliona Anastasia amezaliwa pale maeneo ya Budalangi. Mhm. Lakini things are different on the ground. Kiswahili bana. Hiyo research yote umefanya saa ngapi? Eh. Hey. Anastasia amezaliwa Budalangi. Mhm. Mali huko Busia boda huko. Naam. Lakini nimelelewa Mombasa. Naam. Okay, mtoto wangu nimelelewa Mombasa, ndio maana unaona na Kiswahili kingi. Yeah, ya coast bana.
ya kosti ndio hivyo. Alright, na kuna jambo moja ambaye hujaweza kunielezea, lakini ningeomba tu kwa ombi nielezee kwa wazi kabisa. Alright, Anastasia, nakumbuka wakati babako waliaga dunia. Kuna jambo ambaye ya culture umelazimishwa pale wafanye, mamako unakuta kwamba amechapwa kuambiwa pale lazima ufate culture. So, so ilikuwaje? Yes, ande story fu. Basi tajaribu kuikata nione. Sawa sawa. Kosi amezaliwa kwenye familia ambaye baba alikuwa mchungaji. Naam. Na kwa sababu baba alikuwa mchungaji, mama pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu hapo. Naam. So tulilelewa katika familia hiyo. Naam. Na baba pia alikuwa anafanya kazi apart from mchungaji, alikuwa ni kampuni moja ya wakaenzi hizo ilikuwa inaitwa Brook Bond. All right. So wakati baba alikufa, alikuwa mgonjwa. Naam. Mungu akaona safari yake isitishiwe pale. Naam. So akaja akafa, baada alipokufa tukaenda nyumbani kumzika. Mhm. So tulipofika nyumbani kwetu kijijini. Naam. Watu wa kwetu wakasema mama afanye mila. Mhm. Mama sababu ni ameokoka. Naam. Mtumishi wa Mungu akawa hawezi kufanya zile mila. Naam. Na kule kwetu ikawa mila zile ikawa ni lazima. Mhm. Kwa hivyo walishangaa kwa nini mama anakataa kufanya mila. All right. Na baba amezaliwa kijana mmoja. Naam. Kati ya wasichana. Naam. So ilikuwa watu walishangaa, ilikuwa ni historia ya ajabu. Mhm. Kwa nini amekataa kufanya mila? Ni kitu kigeni kutokea, kuna mtu amewahi kukataa kufanya mila? All right. Kwa mama alivunja rekodi kwa kukataa kufanya hizo mila. Mhm. Wengine waliamua, waliamini ya kwamba anakataa kwa sababu inaonekana yeye ndo amemuua huyu baba. Mhm. Wakasema lazima atazima. Naam. Na wakati baba akifa amemwacha mama na mimba, wakati wote anaweza kujifungua. Naam. Na sasa mimi ndio nina miaka sijui 10 sijui 11 hapo. Naam. Mhm. Kwa pili tumezaliwa wengi. Naam. Hapo tuko watano. Naam. Na mimba na mama na mimba. Wengi tumezaliwa dogo dogo. Mhm. Sasa katika hiyo hali mama kwa sababu alikataa, aliamua kumweka hata na makofi hapo kwenye. Naam. Kutoka ndani ya nyumba wanamlazimisha mama nikataa. Naam. Usukuma, umati umejaa, watu wamejaa kuja kuona huyu mama ambaye amekataa mila zetu kwa mara ya kwanza. All right. Lakini usimamo wake ulikuwa pale pale. Mhm. Baadaye wakazika wenyewe. Okay. Lakini mama bado alikataa, hakuna mila ilifanywa na ilikataa. Naam. So hapo ndipo wale watu wetu waliona kana kwamba vile hawa kulingana na mila zao. Naam. Enzi hizo si saizi, saizi mambo yamebadilika. Naam. Wakati ule wakawa wakaona kwamba hawa ni najis, hawawezi hakuna mtoto anaweza kuruhusiwa kutusongelea. Naam. Ilikuwa kipindi kigumu, maana tulikuwa watu wadogo, mara mmeenda kwa watu mmefukuzwa. Naam. Yaani ilikuwa ni wakati mgumu sana sana, mama hakuna mtoto angeweza kumsongelea kumsalimia. Naam. Maana alikataa kufanya mila na kuna madawa atakiwa apewe ya kienyeji amekataa. Naam. Wazao za kienyeji. Mhm. Na ana mimba wakati wote anaweza kuzaa, hakuna mtu wa kumsongelea, hana rafiki. Naam. Lakini nashukuru Mungu. Mhm. Wakati wamesema akijifungua tu, maana walijua atajifungua wakati wote. Naam. Kuna mila lazima atafanywa wadhibitishe kama ni yeye amemuua marehemu ama sio yeye. All right. Sasa mama kwa sababu yeye ameokoka na wale akiwaeleza yeye ameokoka ya, yani uokovu na hizo mila haziambatani. Naam. Vitu vya kimila na kuna uchawi, uchawi ndani, sio, naelewa tena matambiko. Yes. Sasa yeye akawa hawezi kuhusika kwa mambo hayo, yeye ni mtumishi wa Mungu. Naam. So mama akawa amepanga sasa, hawa kwa sababu hatu hawanielewi. Mhm. Amepanga safari, tutasafiri. Naam. Bila wao kujua. Naam. Sasa ikawa tunasafiri kama kesho yake. Naam. Kesho. Saa saba za usiku mama si akaanza kuumwa. Mhm. Na uchungu wa kuzaa, katoka nje ya nyumba akazaa. Okay. Baada ya kuzaa sasa tumeshahuzunika, mtoto amezaliwa. Naam. Si anazaliwa huko tunakokwenda, mbona azaliwe hapa sasa? Mhm. Sasa tutasafirije na amezaliwa? All right. Hatukufurahi. Ni vigumu kabisa. Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini tukamuuliza mama, baadaye amerudi ndani, amejizalisha, alijizalisha peke yake. Naam. Akarudi ndani, yeye tukamuuliza mama, tutasafiri kweli? Mhm. Tutasafiri. Yeah. Tutasafiri vipi na umezaa? Akasema tutaenda hivyo hivyo. Mm-hmm. Tusipotoka sasa ndio itakuwa mbaya zaidi. Afadhali tuondoke. Mhm. Sasa 10 ilipofika kitu kama saa 10 hivi. Naam. Watu wamelala, tukao tunaondoka, tunakimbia. Mhm. Tunaondoka, wao wakiamka asubuhi wanapata sisi hatu. Mhm.
Hatuko. Tukifika stage, sasa tuna pesa ya tikiti hatuna. Yes. Kuna tikiti ya watu wawili. Mhm. Sasa imekuwa tena ni changamoto nyingine. Kabisa. Ame tikiti ya watu wawili ndio imekata, tunaingia kwenye gari. Mhm. Watu wanapiga kelele, mbona watu wamuondoke? Watu wanasema kuna mama na watoto hapa wengi, nataki kualipia tikiti. Alafu wakasema amuendi ama gani ndio gani? Wakasema kama walipi washuke basi. Eh. Hey. Tumechelewa muda wote, karibu masaa mawili tuko hapa. Mhm. Tukiwaambia mambo ya abiria ndani ya gari, washuke bwana, washuke. Okay. Nini? Conductor akakuja hapa nyuma akaulizia, "Mvipi mama?" Mhm. Nani wenyewe, watoto mko na nani? Tukasema tuko na mama. Mama yeye mbona aongee? Huyu hapa amezaa. Mhm. Amezaa? Eh. Wajua watu wote basi lazima watuangalia sisi. Lazima. Aibu kwanza. Mhm. Na tumesimama, sasa tumeketi. All right. Ni vitoto vimesimama simama, tuko vingi. Mhm. Baada watu wakauliza, "Mbona aongee?" Tukasema amezaa, amezaa eh. Mtoto yu wapi? Huyu amebeba. Mhm. Sasa unajua pia na lile tumbo la uzazi lile la kuuma. Yeah, kweli. Na mkaa kwenye kiti na nyemaza, hivyo hivyo kwenye nyema. Mhm. Amebeba mtoto hapo hapo. Okay. Mwenzake pale jirani hapo karibu akamwambia, "Mama ni mgonjwa, mama ni kama na matatizo huyo." Mhm. Watu wakatuangalia, "Baba yenu kwa wapi?" Tukasema tumetoka kumzika. Mhm. Tumetoka kumzika eh. Yeah. Wapi? Nyumbani kijijini. Mhm. Watu walipokaingia, Mungu akashuka ndani ya wale watu, wakaingia na roho ya huruma. Mhm. Kusema kweli watu wakafanya mchango ndani ya gari. Naam. Wakasema huyu mama kwa sababu hawa watoto ni wadogo. Naam. Hatuwezi kumtoa aende akakate tikiti nyingine cha kufanya. Naam. Tikiti imetosha watu wangapi? Watu kadhaa. Kila mtu amepata nafasi eh. Mm-hmm. Wacha shuke hao watoto wapewe nafasi kwenye. Naam. Ni gari. Mm-hmm. Watu wakashuka tukapewa nafasi sisi tukakaa, wao kaenda watu wakajipatia tikiti. Mhm. Hivyo ndio tuliondoka tukaenda Mombasa. All right. Na maisha yakaanzia pale ya uchungu na shida. Wow, asante sana mam. Amina. Na vile vile mimi naelewa Anastasia ni amelelewa katika familia tofauti tofauti. Unajua. All right. Yeah, unaweza nielezea baada ya kufa, yani najua ulilelewa katika yani familia tofauti tofauti. Ulifanya kazi, unafanya kazi katika nyumba hii, kesho uko kingine, mambo kama hayo. Mm. Je, baada ya kufaulu kulikuwa namna gani? Maanake najua kanisa imewakataa baadaye. Okay, si kwamba kanisa walitukataa. Naam. Lakini unajua walijaribu kutusaidia, na pia baada ya mzee kufa kuna mchungaji mwingine aliletwa. Naam. So walijaribu kutusaidia kulingana na uwezo wao, lakini si unajua msaada wa mwanadamu, mwanadamu uchoka. Kweli. So nifika mahali na pia majukumu ya yule mchungaji mwingine yuko pale. Naam. Sumelewa tu mambo ya replacement. Kweli, kweli. Ni vigumu sana. Nikawa ni changamoto. Mhm. Na wajua wakati baba yuko pale, mama alikuwa ni housewife, baba alikuwa kwa pesa ilikuwepo. Naam. Lakini alipokufa kila kitu kilichukuliwa vile vile. Yeah. Kilichukuliwa kwenye cha viliisha wakati mababa aliugua muda mrefu. Naam. So maisha kidogo yali switch kutoka kwa maisha mazuri akawa maisha mengine. Naam. Sasa hapo ndio kujikuta kwanza kulelewa kwenye nyumba za watu na kuteswa huko. Mhm. Ewa. All right. Dhiki. Mhm. Kuishia kukua kichokora kidogo kwenda kuokota vyakula sokoni. Yeah. Maisha libadilika yakawa maisha mengine, lakini kwa mwisho wa siku mhm Mungu haachagi watu wake. All right. Mungu huja akakushika mkono. Naam. Ndivyo Mungu alivyofanya kwangu na maisha yalikuja yakabadilika. All right. Ya nampa Mungu tukufu. Asante sana. Amina. All right. Mm. Na vile vile wakati mlianza kufanya kolabo na Rose Muhando ndio uliweza kujulikana kote Afrika. Yaani wewe ulifeel aje ama ulikuwa una feel namna gani? Manake nilikuwa najua kwamba baada ya kuwa non ukapewa pesa ukaambiwa enda ukanunue gari, lakini hauko unaamini mambo kama hayo. Unanifurahisha, umefuatilia hiyo story sana mpaka unanishangaza. All right. Yeah, kusema kweli mimi. Naam. Nilipoinuka. Mhm. Kwanza sikujua nimeinuka. All right. Kitu cha pili, furaha yangu mimi ilikuwa ni kumtumikia Mungu tu. Mhm. Sikujua kama kuna kitu watu wanainukanga. Naam. Yaani unajua. Hauko unajua kuhiti inamaanisha nini? Sijui kuhiti ni nini. Yaani I was caught unaware. All right.
sikuelewa na inaendelea. Mimi naona tu nyimbo zinaenda kwa radio, bosi anakuambia yani nyimbo yako imehit, nyimbo sasa mimi nafurahia tu. Yeah. Watu wanasikia na wanamjua Mungu anaokoka. Naam. Na wabariki watu. Yeah. Na, what next? Mhm. Wakati hiyo family kuja. Naam. Na mambo mengine. Naam. Kwa sababu mimi ni muombezi, napenda sana kuomba. Kweli kabisa. So, shetani hakupata nafasi ya kunibeba na fame. Mhm. Mimi ni fame ni kitu ya jaini sumbua. Naam. Wenye watu wanakuanga sio na kiburi ya fame wameinuka wame nini? Naam. Hiyo kitu ya jaini ingia hata siku moja. Naam. Na pia siri kubwa ambayo shetani hakupata nafasi na hiyo kitu. Naam. Maombi imekuwa ni silaha yangu kubwa sana. Mhm. So shetani hakupata nafasi. Yeah. Kunisumbua kupitia kwa fame. Mhm. Mimi niliona ni kitu cha kawaida na kama imetokea. Naam. Basi Mungu apokee utukufu. Naam. Mimi siwezi kuinua mabega. Naam. Kwa kujipiga mahali ya kwamba nyimbo yangu imehit. Mhm. Na kitu nimefanya, nimeimba vizuri sana, hapana. Naam. Kwa tu ni neema ya Mungu amenihurumia. Mhm. Mungu tu ameona nikumbuke kwa unyonge wangu. Kwa hivyo mwenye kupokea utukufu ni Mungu. All right. Chombo tu nilitumika. Mhm. Yeah. Wow, asante sana ma'am. Amen. All right, kalenda ya Mungu. Mhm. Kama ya mwanadamu. Yeah, unaweza tuelezea aswa kuhusu song hilo la kalenda ya Mungu, si kama ya mwanadamu. Yeah. Mhm. Ninashukuru. Naam. Kuna wakati unaweza ukafanya kitu. Naam. Na kuna safari fulani ama una maono fulani. Kweli. Ama umeugua na watu wamefika mahali wanasema atakufa hapa. Mhm. Ama hakusoma huyu hawezi kufika mahali fulani. Naam. Wanadamu kuna vile wanapima vitu kwa macho yao. Naam. Hata Daudi. Naam. Alipochunga kondoo. Mhm. Wakati anachunga kondoo. Mhm. Watu walijua tu huyu akataishia huyu kukuwa mchunga kondoo. Kweli. Hakuna siku mtu aliwaza kwamba Daudi kuna siku atawahi kuwa mfalme hata kama anachunga kondoo leo. Naam. So kwa yale niliyopitia baada ya Mungu kuniinua. Naam. Ndio nilikuja na ujumbe wa kuambia watu. Mhm. Kalenda ya Mungu si kama ya mwanadamu. Kweli kabisa. Ile ya mapito niliyopitia kwenye nyumba za watu na dharau na kuwa choka. Naam. Kumbe Mungu mm-hmm. alikuwa tofauti na vile watu walikuwa wananiona. Kweli. Na baada Mungu kuniinua nilimtazama Mungu kwa viwango vya juu. Mhm. Nikaona kweli Mungu ana kalenda yake mbinguni. Naam. Na akisema ndiyo, mm-hmm. hakuna kusema hapana. Naam. Na kumbe hizi kalenda za wanadamu hizi ziko hapa duniani. Hizi ni za wanadamu tu si za Mungu. Naam. People can write you off. True. Na wasema aje huyu hawezi kusucceed, lakini mbingu. Naam. Kama utafanikiwa. Naam. Hata nani apinge hataweza kupinga. All right. Kwa hivyo kalenda ya Mungu si kama ya mwanadamu. Hata pale unaponisikiliza msikilizaji. Naam. Nayo kwanza Mungu ni tofauti. Usivunjike moyo, usinywe sumu, usikate tamaa. Mhm. Bado uko duniani, Mungu ana mpango mwema na maisha yako. Kweli kabisa. Amen. All right, asante sana ma'am. Swali la mwisho kabisa. Mm-hmm. All right, kumbuka wewe ni muimbaji wa injili, nyimbo za injili. Kweli. Na mimi pale ukiwa katika eneo la Nairobi. Mhm. Uambiwe leo unatakikana katika bar fulani uende uperform. Na upewe 10 million. Je, utaenda ama itakuwaje? Yes, siwezi kabisa. Yaani siwezi. Uwezi enda. Maana hii mali ya dunia utakufa utaiacha. Mhm. Hakuna mali mtu anaenda na hii mali ya dunia. Naam. Kuangaisha sana akili. Mhm. Tuanza kufanya vitu vya ajabu sana kwa sababu ya hivi vitu vya dunia. Naam. Wangapi wenye pesa wamekufa wameziacha? Wengi sana. Basi Mungu ni bora zaidi ya vyote. All right. Hata kupatia kwa wakati wake tu. Mhm. Yeah. Okay, na mimi niko na shida kuhusiana na swali hilo. Mhm. Mama huwa tunasema kwamba kwenye baa pale kuna giza. Mhm. Je, kama watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewapa kipaji waende wakaokoe hao watu. Je, ni kina nani watakuja kuingilia kati kwenda kwenye baa kuhubiri ili hao watu wenye kukatika baa waokoke? Kila mahali kuna madhabahu yake. Mhm. Ukiwa mgonjwa unaenda wapi? Unaenda hospitalini. Ni ukweli? Kweli kabisa. Ukimtaka Mungu unaenda wapi? Unaenda kanisani. Kwa hivyo uamuzi mhm
wa wewe kumjua Mungu ama kumtaka Mungu una mwanadamu. Sio kama unanipata. Nakupata vizuri. Kama vile una uwezo ukiumwa unataka uende hospitali. Naam. Basi pia yule aliye na uwezo amefika mahali na mtaka Mungu anajua pa kwenda. All right. Ni ukweli. Kweli kabisa. Ndio hivyo ilivyo. All right, naona umejitetea sana. Okay, hakuna shida. Okay, na tuko na baadhi ya wasanii. Naona ulifanya wimbo ambaye the latest song ni utachipuka tena na Christopher Mwangila. Mlipatana naje na Christopher Mwangila mkakuja na song ambaye imewapa wengi maono kwamba kweli never give up, utachipuka tu. Amen. Asante na shukuru. Naam. Mungu Christopher tulijuana zamani. Naam. Zamani sana, zaidi ya miaka 10. All right. Mhm. Aliwahi ku alikuwa ametoa albamu yake ya kwanza. Naam. Na akawa anafanya launching ya hiyo album. Naam. So, alinialika mimi kutoka Kenya. Mhm. All right. Mimi yo nilio yake. Naam. So ni mtu ambaye tumejuana tu kwa miaka mingi. Naam. Kati tumekutana leo. Naam. Yo baadaye. Naam. Nikaja nikawa na huo wimbo utachipuka, ni nyimbo ambazo niko na nyimbo ambazo nilikuwa nimetengeneza. All right. So ndio nikaona wimbo. Mhm. Bana Christopher. Naam. Naona tutaimba vizuri zaidi. Mhm. Yule nilimshirikisha tukaimba pamoja. Naam. Kwa ajili ya kuza Mungu. Mhm. All right, asante sana. Kwa kunipa jibu. Okay, na kuna kitu kimoja ambaye kinachangia watu waseme kwamba Anastasia ametoka mjini Tanzania. Niliona kwamba Anastasia anapo release song zake huwa inatokea upande wa Tanzania. Unakuta kwamba mwenye anafanya video ametoka Tanzania. Je, unaona kwamba watu wanasema kwamba ni Mtanzania tu. Lakini mimi najua kwamba kuna time umealikwa pale State House. Unajua aje? Yeah, ukaenda ukaperform, sasa ndio watu wakajua kwamba oh, kumbe Anastasia ni ule tu mmoja wa kiatu kifue bana, ni Mkenya. Ni kweli nilikuwa State House nikaimba huko. Mhm. Yeah. All right, asante sana ma'am. Mungu akupokee utukufu. Okay, na pia tuko na wasanii ambao wanachipuka sasa hivi, wadogo wanakuja kuja ya wa gospel. Mhm. Ungependa kuambia hawa wasanii nini? Maana yake wengi wanaimba tu kwa sababu wameona tu watu wengi wanaimba. So maoni yako ni yapi kuhusiana na hao? Ungependa kuambia hawa nini? Nataka asante, nataka nionge na waimba wote kila mahali walipo nao nisikiliza. Naam. Hatuimbi kwa sababu watu wanaimba. Naam. Lengo la Mungu kutuumba sisi, alituumba tumwabudu. Kweli. Yaani shetani alikuwa yeye ndio mwimbaji. Mm-hmm. Yeah, hodari tena. Hatari sana. Hakuna mwimbaji alikuwa anamfikia shetani. Kabisa tena. Sauti kama ninga, alafu mwili wake wote ulikuwa kulivumejea vyombo vya muziki. Mhm. Kwa hivyo kinua mkono hivi kuna chombo kinalia. Naam. Alafu hamna mwanadamu ana chombo kama hicho. Mhm. Lakini kwa sababu ya ule muziki ulikuwa unabariki sana kwenye mbingu. Naam. Na Mungu akawa anafurahia. Kiburi kilimuingia. All right. Ilipomuingia. Naam. Akataka yeye abudiwe. Naam. Maana hakuna mwingine alikuwa anaimba kama yeye mbinguni. Naam. Yeye ndo alikuwa amepewa na ofisi ya kuimba. Naam. Kwa kiburi kilipomuingia akataka watu wamwabudu, wasimwabudu Mungu, yeye ndo abudiwe. Naam. Akasahau ya kwamba yuko Mungu ambaye anastahili abudiwe. Naam. So, sisi alipokosea ndio akatupwa, akaondolewa, sisi tukapewa hiyo nafasi. Naam. As a replacement. Mhm. Ya kureplace ile nafasi shetani alikuwa nayo ondolewa, sasa sisi ndio tumekuwa pale tumwabudu Mungu. Naam. Kama kuna kitu Mungu anakipenda ni kuabudiwa. Mungu anapenda kusifiwa na kuabudiwa sana. Naam. Ambacho hicho ndio kitu Mungu hawezi kujifanyia mwenyewe. Naam. Ndio maana sisi tumewekwa pale tumwimbie, tumwabudu yeye. Naam. So wewe unapofanya. Naam. Unafanya hiyo kuabudu kwa sababu ya Mungu. Naam. Kwa sababu ya malengo ya kutafuta hela. Naam. Maana hapo sasa watu wengi wanapoteza mwelekeo. Naam. Watu wanakwenda kuimba kwa sababu kuwaona watu fulani gospel limebamba. Kweli. Naishia kwa sababu ya kupata fame. Naam. Kutahela, muona. Sasa wote limwambia huyo msikilizaji, sisi hatuimbi kwa sababu ya hicho. Naam. Tunaimba kwa sababu ya kumwabudu Mungu, maana tumepewa nafasi. Naam. Kitu kingine. Mhm.
Umeona? Ya, nakupata vizuri. Kitu kingine, mwimbaji atuimbe tu kwa sababu ya masauti. Kweli? Sisi tunapokwenda kuimba tunatoa ujumbe kwenye Biblia. Mhm. Kitu kingine, kabla huo ujumbe tunatoa kwenye Biblia, tukishatunga sisi tunaomba, tunafunga. Naam. Ile kipaji cha wimbo, ndio kipaji cha talent ya kuimba, ni ndio ni sanaa. Naam. Ni Yesu tumeibadilisha, si sanaa. Naam. Tumemhusisha Mungu kwenye kufunga. Alright. Na kuomba. Mhm. Tunaliimba neno la Mungu, kwa hivyo tumeibadilisha, yetu imekuwa ni huduma. Naam. Kwa hivyo wewe unayeimba tu kuimba yako ni sanaa. Naam. Sisi wengine hatuko kwenye sanaa, tuko kwenye huduma. Naam. Kwenye utumishi kwa mtumishi Mungu. Naam. Ili uende mbali na mtumishi Mungu. Mhm. Basi toka kwenye sanaa. Naam. Okoka. Naam. Maana mwimbaji anayemtumikia Mungu lazima aokoke. Naam. Awe na mchungaji. Mhm. Alelewe kanisani, awe muombezi. Naam. Utunge neno. Naam. Ndio unapoimba ule wimbo umbariki mtu, hata mtu akisikia. Naam. Ule wimbo unakuwa na upako, mtu akiusikia anasikia kulia. Naam. Anasikia kupiga magoti, na hata wewe mwenyewe hauko, ni wimbo tu anasikia, napiga magoti, anaomba pale nyumbani. Kweli. Na maana ule wimbo sio wimbo wa kawaida. Naam. Mungu amehusishwa kwenye wimbo ule. Naam. Kwa mtu usikia, hata kama alikuwa amekata tamaa, anaambua yapo matumaini kwa mti uliokatwa. Yeah. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kweli kabisa. Kumbe nafikiri, kumbe nitachipuka tena, kumbe matumaini yapo. Mm-hmm. Kumbe matumaini. Kweli. Kumbe nitachipuka tena, anatiwa moyo. Naam. Lakini tu ambao umetumwa tu, hauna mwelekeo, huo ni wimbo tu wa kuentertain watu. Yeah. Yeah. Uta Mungu. Kweli. So, badili kwenye sanaa, wewe mwimbaji. Alright. Kama kweli unataka kumtumikia Mungu, okoka. Mhm. Alafu tafuta kanisa, mchungaji akulee. Kweli kabisa. Utasaidiwa, utakuwa mtumishi na utakuwa chombo cha heshima. Kabisa kabisa. Maana waimbaji ambao hawana Mungu ndani, kiburi tawala, majivuno, wanaona kama yeye katoa nyimbo moja imehita, amechanganyikiwa. Yeah. Kweli kweli, wapo. Badilika. Mm-hmm. Umekuwa na shetani. Naam. Ile roho ya kiburi imekuingia. Naam. Shetani amepata nafasi kwako, toka kule, rudi kanisani. Mm-hmm. Rudi kovu, rudi magotini, ubadilike. All right. Yeah, alafu na kile unachokitaka Mungu ana pesa tu. Mm-hmm. Akitaka atakubariki kwa wakati wake. Yeah. Waache tamaa tu ya haraka haraka, utajikuta umefanya vitu vya ajabu ajabu. Alafu unachanganyikiwa katikati nyingine. Sio, umeenda kwenye kwa Illuminati, unataka kujulikana kwa lazima. Mhm. Utajikuta umejiingiza kwenye vitu vya kimashetani huko. Yeah. Unataka uinuke kwa lazima, watu wakujue. Hapana, Mungu. Alafu utajiri wenyewe utakao upata una majuto, waulize walioingia, wanajuta. Yeah, kabisa kabisa. Walifanya maagano, leo wanajuta, hata wajua waanzie wapi. Mhm. Tulia, utajiri wa Mungu hauna majuto. Na ni wa baraka sana na ni wa amani. Habari ndio hiyo, mam. Atakubariki kwa wakati wake, relax. Kweli. Mhm. All right, asante sana. Amina, karibu. Okay, naomba tu nikurudishe nyuma kidogo. Mhm. Tuko na kiatu kifue. Mhm. Najua wengi wanatumia kama ni jina la utani. Mhm. Anastashia ule mmoja tu wa kiatu ni kifue. Okay, nilijua kwamba song hii ilikuwa ndoto. Mm-hmm. Ukasema kwamba mwalimu alikuwa anaandika tu kiatu kifue kwa blackboard pale. Ilikuwaje? Nilikuwa unajua. Naam. Nina Mungu amenipatia neema ya kutunga nyimbo kwa njia tofauti. Naam. Kuna nyimbo ambazo nauteshwa. Naam. Kuna nyimbo ambazo hata kama nimeoteshwa lazima nirudi kwenye Biblia. All right. Kuna nyimbo ambazo naweza kuwa mahali kwa sababu ya mazingira fulani, kiangalia tu. Naam. Kapata ujumbe pale. Naam. Kuna nyimbo ambazo naweza kuwa ni sana tu mchungaji akihubiri, kapata ujumbe, ama mimi mwenyewe nikisoma Biblia. Naam. Mm-hmm. Ama ni maombi. Naam. Kapata ujumbe, ama tukiongea na wewe. Naam. Katika kule kuongea. Naam. Wakati mwingine Mungu anaweza kanionyesha kitu fulani. Naam. Mhm. Wewe umeongea. All right. Yeah, so inakuja kwa njia tofauti. So wimbo wa kiatu ulikuja nikiwa nimelala. All right. Nikaona mwalimu ameshika choki kwenye blackboard. Naam. Na kiatu. Mhm. So nikashangaa, kiatu kivue ndo nini? Okay, asante sana mam.
Karibu. Na pia Anastasia si muimbaji kid, pia si muimbaji pekee bali naona pia she's a comedian somewhere. Nakumbuka tarehe 6 Juni. Kuna posti pale umepost kwa FB ukasema kwamba breaking news, President has just President Kenyatta has just released a statement that amepoteza kifungo ya lockdown. Kama ukuona? Niliona lockdown iliongezwa ama ipoongezwa. Na hizo kifungo zimepotea. Tanda yani nikiwa mahali. Okay. Jamani, watu wafurahi tu. Yeah, hiyo ni sawa kabisa. Tanda bwana nifanye kwa chuki jamani. Hey. Ndio kucheka. Mhm. Napunguza uzee na unajiongezea maisha yako. Kabisa. Ndio hivyo. Alright, asante sana. Tukimalizia Anastasia, ungependa kuambia nini watu wa Marsabit haswa katika yani tuko katika hali ya janga la virusi vya corona wa Kenya kwa jumla, ungependa kuambia nini watu wa Kenya? Asante na shukuru. Ningependa kuambia wa Kenya wote na watu wa Marsabit kitabu cha Ayubu. Naam. Kitabu cha Ayubu Job 14. Alright. Verse 9, verse 7 to 9. All right. Ayubu 14:7, mstari wa 7. Ayubu alipitia mambo mengi sana. Naam. Kwanza tajiri sana, aliheshimika sana. Naam. Na alijulikana sana kwa utajiri aliokuwa nao, na alikuwa ni mcha Mungu sana. Naam. Mpaka Mungu alijivunia Ayubu. Naam. Alijivunia akasema, akamwambia shetani, umemuona Ayubu mtumishi wangu? All right. Hapo nipenda. Mhm. Kuniabudu. Naam. Licha ya utajiri alionao. Naam. Kumbe unaweza kuwa tajiri na ukose kumwabudu Mungu pia ni hatari. Kabisa. Kama tajiri pia na bado ukampenda Mungu. Naam. Ukamani mtu uwe tajiri na umpende Mungu sana. Naam. Kumbe Mungu kunia. Kuna vitu Mungu anajivunia. Kweli. Na hata pia uwe hauna lakini bado unamwabudu Mungu na mpenda Mungu kwa roho kweli. Naam. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ya vitu wala mali. Kweli. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Naam. Na atakuwa Mungu. Mhm. So Ayubu alilishambua hilo licha utajiri alionao akaona hivi vitu tu ni vitu. Naam. Ayubu alimwabudu Mungu. Naam. Alifunia akamwambia shetani. Naam. Shetani alimwambia Mungu amna anakuabudu kwa sababu umembariki na mali na umemlinda. Naam. Ondoa mkono wako juu ya maisha yake na mali yote iondoke uone kama huyu mtu. Naam. Atakuasi. Kweli. Akamwambia yu shetani haya. Mhm. Sawa kama unaona ananiabudu kwa sababu ya mali. Naam. Alimtesa shetani. Shetani alimpitisha Ayubu kwenye mapito. Naam. Lakini Mungu akamwambia moyo wake usiuguse. Naam. Alipita kwenye mapito ya uchungu sana. Naam. Mali yote kaondoka. Naam. Vidonda mwili mzima kawa nanuka. Naam. Ifilisika mpaka mtu mzima watu wakawa wanamcheka. Naam. Akawa a laughing stock, watu wanasema Mungu wako yuko wapi? All right. Watu walimcheka sana lakini. Naam. Mpaka mke wa Ayubu akamwambia mkufuru Mungu mtukane. Naam. Ni Ayubu. Naam. Alijua yeye nilikuja peke yangu uchi na nitaondoka uchi. Naam. Baada ya Mungu kuona kwamba Ayubu amesimama still kwa sababu ya kumwabudu. Naam. Mungu alimponya na Ayubu akarudishiwa zaidi. Maradufu. Ya ile alikuwa. Naam. Ayubu alipopona ngozi yake karudi nzuri, watoto wake wakawa warembo zaidi ya wote. Naam. Kile. All right. Ndio kanya na ujumbe akasema yapo maini. Mhm. Kwa mti uliokatwa. Naam. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kweli kabisa. Nataka nimtie mtu moyo asubuhi ya leo. Mhm. Uende ikawa biashara yako imekatwa. Mhm. Maisha yako yameharibika. Wapendo wako wamekufa. Mhm. Kuna hali ambayo haiko nzuri. Wewe ni mgonjwa, watu wamesema utakufa. Mhm. Kazini umefutwa. Mambo yako sawa. Mhm. Nataka nikutie moyo ya kwamba yapo matumaini na Mungu ndio tumaini letu. Kweli. Ukimtazama Jehova na mtegemee Mungu. Naam. Utaaibika. Naam. Yaani inua macho yako kwa Kristo. Unapojiunganisha na yeye hata kama kuna hali inaonekana inakufa. Naam. Yesu ni maji ya uzima, unapojiunganisha na yeye lazima utaishi tena kwa jina la Yesu. Amen.
hata chipuka te korona ni ya muda. Mhm. Hii hali itapita. Kweli. Na maisha kitaendelea tena katika jina la Yesu. Usijiue. Usikata. Usikimbie familia yako. Ni mapito ya muda yataisha. Yataisha tu. Tutainuka tena kama Ayubu. Mm-hmm. Tutakuwa na ushuhuda. Mm-hmm. Tutawajenga watu. Mm-hmm. Tutawatia watu moyo. Mm-hmm. Ni kwa muda tu. Kweli. Tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wow, asante sana mama. Mimi pia nashukuru kuwa nawe moja kwa moja. Amina. Na pia usalimie watoto pamoja na dada wetu Rose Muhando. Dada yangu tutamsalimia. Pia niko na dada yangu hapa. Wow, say hi to. Ni maana ni mwimbaji. Wacha wasalimie tu dakika moja. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunawapenda sana, Mungu awabariki. Tunawapenda pia, Mungu awabariki. Amina. Right. Ai, asante. Wow, nashukuru sana. Amina, na yeye ni mwimbaji na ni mhubiri pia. Wow. Nice to know. Well, thank you. Mm-hmm. Asante sana ma'am. Mm-hmm, karibu. Na kutakia Jumapili njema yenye buheri na fanaka. Amina, na pia na watoto Marsa. Alright. Asante sana. Na utembee pia Marsabit corona ikiisha. Kabisa nitakuja. Mm-hmm. Nitapanga. Naam. Nitembelee watu Marsabit. Napenda sana. Alright, karibu sana. Haya, tunakupenda kama watu wa Marsabit. Asante na wachungaji wote, mubarikiwe huko, watumishi wa Mungu, maimamu wa msikiti mubarikiwe, na watu wote wa Kenya mubarikiwe na wapenda. Amen. Amina. Sawa ma'am. Bye bye. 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 Alright. Utachipuka. Utachipuka tena. Hallelujah. Hallelujah. Radio Jangwani. Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka corona. 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.